Are we ready? Nilipata kwa ajali na pikipiki. Kwa sababu unajua ni kama wakati nilipata hiyo ajali sijui nilizimia ama nini, kuna yenye sikumbuki. Tuko na mastori mingi. Baiskeli imekunjwa iko mbele. Pikipiki hata sijui ilikuwa wapi. Ama ni malaika tu ndio walikuwa wananibeba. Sijui. Tena tukampeleka district, wakapiga x-ray. Hapo kwa gambut juu ilishaga tu kabisa. Damu iko inatoka kwa kichwa. Tu hapa nikajua bas iko shida. Are we ready? Sasa sisi tunakunywa chai na nataka kupiga story tukikunywa chai, si ndio mama Jimmy? Sasa kwanza taambia kwa watu tunakunywa nini. Mama Jimmy anakula mkate na bata. Hapa anaita blue band ama bata. Anasemanga jina ngumu, margarine. Sijui na maandika blue bonnet. Hiyo ni ya kampuni. So Jimmy na baba wanakula mayai na Cynthia. Mama yeye ndiye anakula. Alafu nyinyi mnakunywa chai, mimi nakunywa hot chocolate, si ndio? Nispendi chai. Chai ya Kenya kuna yenye ilikuanga mzuri ya tangawizi. Lakini ya hapa sipendi. Fadhali hot chocolate. Mama Jimmy, mbona ukutaka nini? Mayai. Mimi na mayai na chai sipendi mayai sana. Labda mayai niweke na mkate peke yake na isikuwe na kitu ya kukunywa. Sawa. Sasa kuna story nilitaka kwa pigi yako siku ya leo. Unajua mimi kuna vitu mingi nimepitia nini na sijawahi kuambia watu vitu vingi. Tuko na mastori mingi ya maisha yetu. Sasa kuna wakati nilipata kwa ajali na pikipiki na nataka kuambia yako hiyo story. Hiyo ndio story nataka kupiga leo. Jimmy, nyinyi mnajua hiyo story kweli? Kweli? Jimmy alikuwa na umri gani wakati huo? Tulikuwa tumezaa Jimmy. Ilikuwa kitambo sana. Tulikuwa na ile mimba ya miscarriage nafikiri. So ilikuwa kitambo sana. Ilikuwa 2018. So ni kitambo sana. So watoto, niwapigie yako hiyo story. Haya. Sasa baba alikuwa anatoka Kitale. Baba alienda kwa soko Kitale. Kwenye wanachuako Kitale. So sisi tulikuwa tunaishi side za Kiminini huko ndani na nilikuwa nimeenda Kitale sijui hata nini. Nilikuwa nimeenda kununua kitu fulani tena ya studio nafikiri. Kumbuka hata niliacha ni huko. Kuna rafiki yangu nilikuwa naye. Yeye naye alikuwa amekuja Kitale akabaki huko. Na mimi nikakuja peke yangu na pikipiki. Nilikuwa naendesha pikipiki nikielekea nyumbani. Na kuna mahali penye ilikuwa tuseme bend kwa njia inaenda kona. Na kwa hiyo kona ilikuwa ile kama wa area wanaweza jua ni karibu kwa uwanja ndege ya Kitale Kambi Miwa ukielekea sasa njia kuingia Birunda. So hiyo kona ina bend hivi na ya lami, alafu kuna njia nyingine inaenda ya rough road inaenda huku. Sasa mimi kufika hapo kukaribia hiyo kona na ngine hata niliambiwa baadaye. Ngine sikumbuki vizuri kwa sababu unajua ni kama wakati nilipata hiyo ajali sijui nilizimia ama nini, kuna yenye sikumbuki. But kukaribia hiyo kona ni kama ati matatu ndio ilikuwa imesimama kando ya barabara, ni kama watu wanashuka ama nini. So hao walikuwa kando ya barabara, mkono yangu wamesimama kando. Na mimi naenda tu na speed yangu tu mzuri either 80 ama 90 hapo. Na ilikuwa pikipiki ya Honda tu ya kawaida. Na niko naenda hiyo mbio tu. Na tena kukaribia tu hiyo matatu penye iko, kushtukia tu mtu anakimbia tu mbele yangu mara moja tu na baiskeli. Tena si ati kusukuma, anavuka barabara tu akikanyaga. Anakanyaga tu mbio mara moja. Na mimi kushtukia tu mtu ako tu mbele. So yeye ni kama alikuwa mbele ya matatu, hakusimama kuangalia kama mtu anakuja ama nini. Yeye anakanyaga tu na anaingia kwa barabara. Na nikafika tu, yani hata hakuna kusimama hapo juu, nilishtukia tu ndio huyu amefika. Nikafinya tu brake na ni kama hapo ndio sikumbuki nini ilifanyika. Sikumbuki hata kugonga ama nini. Nakumbuka tu nikiamuka
na naangalia, nafikiri baiskeli ilikuwa mbele, ilikuwa gari inakuja, baiskeli imekunjwa iko mbele, pikipiki hata sijui ilikuwa wapi. Mimi mwenyewe alafu naangalia nyuma, huyu mtu ako nyuma kwa barabara amelala tu katikati ya barabara. Alafu mimi kitu ya kwanza hata kushtukia tu, naangalia nimevaa helmet na naona mkono yangu kwa helmet, na mkono na ifeel kama ika hapa chini, si feel kama ika hapa juu, lakini nashtukia mkono ndio hii, na ionea tu hapa, nikajua bas iko shida. Mkono si feel kama inafaa iko hapa, na feel ika hapa chini. Kuangalia mkono ndio hii hapa karibu. Naangalia nikaona hiyo baiskeli, nikaenda nikafuruta hiyo baiskeli, nikaitoa kwa barabara juu gari zingine zilikuwa zinakuja, sijui ama gari ama nini, matatu. Na kajaribu maboda wakaanza kuja sasa, juu kuna maboda anasimamanga hapo kwa hiyo kona. Na sijui hata ikakuwa aje, sijui hao ndio walisaidia kutoa pikipiki kwa njia ama nini, hata mimi sikumbuki. But huyu mtu alikuwa haka analala kwa barabara na alikuwa amegonga kichwa, ni kama damu ike inatoka kwa kichwa, na yeye amezimia tu, amezimia kabisa. So hao walifikiri sijui nitatoroka ama nini. Kaanza mimi nikamwambia mimi siwezi toroka, tupeleke huyu mtu hospitali nini. So na mimi kuangalia, yani sioni kama niko na shida. So ni Mungu tu, juu mimi huwa naomba ndio nitoke. Hata hiyo ndio kitu sijui ya kwanza nye baba yangu aliniuliza, uliomba? Nikamwambia niliomba kabla kutoka. So unajua maombi ndio kitu muhimu sana, haswa sana kusafiri huko Kenya, inafaa kuomba kila wakati. So kuangalia sioni kama niko na shida. Hiyo ndio tena ikawa kitu ya kushangaza sana, kwa sababu nilikuwa kwa speed na mimi nilimgonga, na kuamka sina shida yoyote. Kuangalia jacket, hakuna mahali popote penye niliguza lami, hakuna mahali penye niliguza chini. Na kuangalia gumboot nilikuwa nimevaa gumboot, na hiyo ilinisaidia sana. Nilikuwa na gumboot na juu hapo kwa gumboot juu ilishaga tu kabisa, lakini haikutoboa. So ilishaga tu hiyo lami, ilishaga. Kuangalia pikipiki kando iliteleza tu ikishaga hiyo bamba, na kwa indicator hapo kando, hiyo chuma ya indicator, na sijui pengine pembe nilikuwa na vitu ya kuzuia mbele ya nini ya mikono, ilikuwa imevunjwa yote, imeingia ndani. Pa kukanyaga nafikiri ilikuwa imekunjwa, sijui nini. So but mimi mwenyewe nilikuwa sawa. Yani ni Mungu tu, pengine vidole tu kuchupuka kidogo, ama mguu kuchupuka tu kidogo sana, lakini sio shida kubwa. So ikawa inafaa sasa kupeleka huyu mtu hospitali. Tukaenda maboda akamchukua sasa kumpeleka. Mimi tena maajabu ngine, pikipiki ikawa iko tu sawa ya kuendesha. So nikachukua tu pikipiki, hiyo baiskeli na venye iligongwa tu katikati ilijikunja tu. Hata huyu mtu kupona ni Mungu tu. So tukampeleka Sister Frida kwanza, tena tukampeleka district, wakapiga x-ray, kafanya nini, na uzuri alipata fahamu, na kichwa haikukuwa na shida kubwa, ilikuwa tu damu nafikiri kuchupuka tu kiasi, hakukuwa na shida kubwa. Hata sijui kama alishonwa, hata sidhani kama alishonwa, ilikuwa tu shida kidogo tu, na alikuwa amevunjika mahali pawili kwa kidole tu, hata si kidole, hapa kwa mkono, na tena kwa mguu tu, hii mfupa kwa nini, kwa ankle hapa kando alikuwa, na nika mfupa kadogo tu ilikuwa imevunjika tu kidogo. So tulimsaidia tu, tulijitolea, hata kama makosa ndio ilikuwa yake juu yeye aliingia kwa barabara bila kuangalia, lakini tulimsaidia. Na mambo ikawa hivyo. Nikapigia huyu rafiki yangu, akakuja, yeye alishtuka sana, akakuja tukasaidiana. Studio akakuja naye. Alikuwa nilimwacha kwa studio. Hata huko amko mmeenda huko. Hatukuwa tumeenda pamoja. Yeye na alikuja. So na yeye nilimwacha akiwa bado kwa studio, so alikuwa bado hako huko town Kitale. So kawa hivyo tukashughulikia huyu, na mimi mwenyewe hata sikuenda kutibiwa ama kitu yoyote. Mimi ilikuwa Mungu tu. Lakini gumboot ilishaga. Gumboot ilikuwa imeshagwa. So kitu yenye nikaona baadaye ni kama hiyo pikipiki venye nilikuwa nimeikalia, venye nilimgonga nikaweka nguvu mingi kwa mikono ndio nisitoke kwa pembe. Sikutoka, sidhani kama nilitoka kwa pembe.
hata sikumbuki vizuri, ni kama nilizimia ama sijui nini, but ni kama nilifinya tu break emergency na pikipiki kaanguka hivi, na mimi mwenyewe nikawa nakalia pikipiki. Nafikiri ilikuwa hivyo, kwa sababu bure, sijui sikuguza aje chini, ama ni malaika tu ndio walikuwa wananibeba, sijui, kwa sababu nilipata tu ni gambut ndio imeshagwa, na mimi mwenyewe jacket longi, hakuna mahali penye imeraruka, hakuna mahali penye hata vumbi tu peke yake ati nimeguza chini, hakuna. So nilishukuru Mungu sana. Nani waliwasaidia kukimbiza hospitali nini? Ilikuwa maboda tu hapo walisaidia tukapeleka. Na mimi mwenyewe niliendesha pikipiki yangu, haikuwa imeharibika vibaya. Sawa. Na sisi wewe yako. Kubwa. Kumbe story kilikuwa mnaweza kula vizuri. So, Mama Jimmy, nilikupigia nikiwa wapi? Nilikupigia nikiwa Sister Frida bado ama? Mimi hata nilisikia mageni kabla kuna mtu wa Vitina, hatuwezi mtaja jina. Kuna mtu nilikutana na yeye, anajijua, akiona pengine atajijua. Tulikutana kwa hospitali. Mimi ndio nilisikia. Nilikuwa nataka nishinde Cynthia. Oh, sawa. Sasa wewe umeshinda. Cynthia kula. Ushindeko baba, juu baba naongea sana. Sasa kuna mtu tu wa Vitina aliai kwa wakati huo alikuwa bado anashiriki kanisa kweli. Alikuwa bado anashiriki. Alikuwa bado. Sijui kama alikuwa bado anashiriki, ni mtu wa maneno. Huyu alikutana na mimi hospitali. Sasa wewe uliambiwa na nani? Huyu ni kama alipeleka ripoti haraka sana. Huyu alikimbia kwetu akapeleka ripoti. So ndio kwetu akanipigia. Akasema nini? Nje mimi hata nataka kujua sana. Akasema kwanza ndugu yangu ndiye alinipigia mbio. Sasa unajua mamangu naye vile walipigia vile huyo alikimbia kwetu, na mamangu naye alikuwa na wasiwasi, yeye mamangu sasa akashindwa ana bundle ana nini bamba. Alafu sasa ni kama alijaribu kunipigia mimi nipata simu, sijui ilikuwa mteja ama nini. Sasa akapigia ndugu yangu Rivers, na ndugu yangu akapigia mamangu akapigia ndugu yangu, na ndugu yangu sasa ndiye anitumie mimi message. Ndugu yangu akapiga message, akaona sipati message, akaamua tena kupiga simu. Mamangu ndiye alipiga kwanza, kwa yangu alipata tu missed call. Wakasema nini? Ndugu yangu kuenda kushika simu nikapata, nikashtuka kidogo nini. Kidogo we mwenyewe ukapiga. Alafu ndio sijui ilikuwa na dada yako mmoja akakimbia kwenu mbio ama nini. Juu hata mimi nakumbuka siku kwa nimepigia mzee. Sasa ikafikia nayo baba yako haraka nini. Hivyo tu. Mambo ilitembea tu haraka. Lakini uzuri mambo yote ikawa sawa. Tena kitu ya maajabu. Ajali yako tu kubwa umaipata. Hiyo ndio ajali kubwa. Nimeipata ajali nyingine ndogo. Ya nini? Ya kuteleza kuslide. Kuna za kuanguka na pikipiki. Kenya iko mambo. Kuendesha pikipiki, babangu ameipata ajali sasa mbaya kuniliko. Pengine nitapiga hiyo story siku moja. So mambo ilikuwa tu hivyo, na huyu mtu akakuwa sawa, akapona. Na kuna wakati mwingine hata tulikuwa tukimsaidia nini, juu ilikuwa ni mtu hajiwezi, so ilibidi tukumsaidia hata kama ni yeye ndiye alikosa, lakini kusaidia tu, kwa sababu unajua kwa Ukristo ni mzuri tu kusaidia watu. So Mama Jimmy, mambo ikawa hivyo, si ndio? Kumbe hata watoto hawajui hiyo story sana. Unaona vile Cindy amesikiliza. Na Jimmy ameboeka, ameenda kucheza na Lego helicopter. Jimmy, wewe umeboeka na hiyo story? Cynthia anapenda kusikiza story. Cynthia anapenda. Huyu anakaanga. Cynthia, ona. Hiyo story ilikuwa aje? Ama uliogopa? Lakini baba hakuumia. Baba alikuwa tu sawa. Baba baada anakunywa chai na mayai. Ona, lakini tunaona tunaombanga Mungu. Tunaona kuomba Mungu ni kitu ya maana. Juu Mungu alilinda baba. Kama si Mungu, pengine baba hata angepata shida. Tunaona Cynthia, ulikuwa naomba nini tukiwa Kenya? Ulikuwa naomba aje? Mungu asaidie tufanye nini? Sasa tuko wapi? Yeah. Alafu tena sasa unaomba nini? Sasa unaomba Mungu asaidie tupate nyumba. Alafu tutafanya nini? Tutapata nyumba. Sasa uko na imani tutapata nyumba? Uko na imani tutapata nyumba? Si ndio?
Sasa tutaendelea kuomba na Mungu atatenda. Unajua imani ni kitu muhimu sana. So, Mama Jimmy, nafikiri mambo ilikuwa tu hivyo, si ndio? Kaisha hivyo. Sasa ndio muendelee kusubscribe. Tuko na mastori mingi. Hata Mama Chimia ako na mastori, hata Papa Chimia ako na mastori. Pengine siku moja tutaendelea kuwapigia yako mastori mingi, si ndio Mama Chimia? Sawa, so tunawapenda sana, naomba msubscribe kwa channel ya Papa Chimi na ya Mama Chimi, na pia tumefungua ama tuseme nimerudisha Facebook page Mama Chimi. Si watu waende pia watu follow Facebook, si ndio? Link iko kwa description ya hii YouTube, na kwa TikTok hiyo link iko kwa bio, unaweza pata link ya Facebook. So nafikiri kwa leo ni hivyo. Bye. Tunawapenda.